Ishia hapo hapo. Mimi sio mpenzi wako na itakuja tena kuwa hivyo. Kwani si leo umetoka kumfumania mwanamke unayempenda na ukaanzisha fujo? Hapana Nuri. Unaniona mimi mtoto mdogo eh? We ni mchafu na taarifa zako ninazo nyingi tu. Tena naomba uondoke kwangu, nisije nikakudhalilisha. Naomba unisikilize basi. Sina muda wa kumsikiliza malaya. Kujipovumilivu, nikiamini kesho nitakula mbivu. Chajabu pendo langu kama jivu, sina cha kupata zaidi maumivu. Navuta subila, kumbe mwenzangu navuta asila. Kitu kidogo nazila, hadi upendo umepoteza nadila. Jama anasema mapenzi matamu ndo bahati yake, mana kwangu mimi ananipa wazimu. Boda nisubiri. Vipi, umefanikiwa? Za lini? Kesho asubuhi. Sawa. Naenda kule kwa Malkia. Pale pale. Kwa ndani kidogo. Hapo ya msingi. Sawa. Uvumilivu, nikiamini kesho nitakula mbivu. Chajabu pendo langu kama jivu, sina cha kupata zaidi maumivu. Navuta subila, kumbe mwenzangu navuta asila. Kitu kidogo nazila, hadi upendo umepoteza nadila. Jama anasema mapenzi matamu ndo bahati yake, mana kwangu mimi ananipa wazimu, simezi mate. Kwani kitu gani? Mbona kama vile kuna maruhani? Nashangaa huenda ni shetani, umenivua nguo mbele ya majirani. Lala kama noma na ewe noma, mi mapenzi nimekoma. Shika. Sijaelewa kaka. Usichonielewa wewe hapo ni nini? Mimi nimekuja hapa Kenya kushangaa. Nimekuja kufanya nini mimi? Au nimekuja kuandamana? Sasa sijajiandaa bado. Hujajiandaa au hujamaliza wavulana hapa Taveta? Ujiandae kwani unakwenda unaenda utumwani. Si unaenda kwenu? Sasa ndio nirudi sijafua nguo kaka. Kwani uko unakoenda huwezi kufua? Au wewe una baba hapa ndani tuseme kwamba una nguo nyingi kiasi kwamba unahitaji muda wa kufua? Au ndio maana nyingine unaziacha huko kwa wanaume? Umekuelewa? Wewe hata usiponielewa, hapa kesho ni kuondoka tu. No discussion. Sawa. Karibu dada. Asante. Odi? Odi humu. Karibu. Karibu.
sina shida naye malaya. Nina shida na huyo anayejiita kaka yako mnafiki. Mimi sio malaya. Hayo yote umeyasababisha wewe. Umesababisha Donyolele? Ama nimesababisha nini wewe kahaba? Mbona na maneno machafu hivyo? Hebu toka kwetu. Usiniongeleshe. Nitakurukia nikushughulikie sasa hivi. Nimesema namtaka huyo mnafiki. Simwiti. Imekuwaje? Sina nguvu, nataka kunipiga. Kwa nini? Bila sababu kaja tu kupambana. Baba? Kiukweli, katika wavulana wachafu kwenye taifa la Kenya, naweza kusema Nongwa ni namba 1. Mimi kwa kuwa nakupenda mdogo wangu, achana na huyu mvulana, sababu atakuja kukupa magonjwa zaidi ya hayo unayoumwa. Hivi unanielewa? Nakuelewa. Najua katika kipindi hiki unapitia wakati mgumu sana, lakini utayasahau na maisha yataendelea. Wewe unafanya kama kafa, na wewe unapitia kipindi kigumu, na kama ujui, leo kafumaniwa. Hilo nimelisikia kwa sababu huyo mvulana aliyefumaniwa naye ni mpenzi wa rafiki yangu Shumi. Unaona? Sasa hapo kuna mapenzi kweli? Au unatafuta la kuitafuta? Na hayo niliyaona tangu mwanzo, ndio maana sikupenda wewe umtafute. Leo naungana na wewe sababu mimi nilikuwa na lengo nzuri tu. La pili, nilitaka nimjue, na yeye kanionyesha upande wake wa pili. Mimi nilikwenda ili kumtaka moyo wote, na yeye akaanza kunitongoza. Sasa je, nikajiuliza, mimi na umri huu nakuaje na kijana mbichi yule? Nikajua ni huruka yake. Sasa mvulana kama yule ukimvumilia ujanani, utakuja kufa mapema mzee. Hizi unanielewa Doli? Nakuelewa. Jambo la msingi ni wewe kumbloku na kutowasiliana naye, na kama ukinikiuka mimi naishia hapa. Usijali, hilo nalifanyia kazi. Unaonekana mwenye busara na hekima, kumbe ni mshenzi tu. Tena ushenzi ambao unaweza kusababisha mtu akafanya mauaji ya kikatili bila wewe kujali. Nilikuheshimu sana Manene, kumbe unanizunguka na kunisengenya. Lengo lako nini? Mbona nashindwa kukuelewa tu? Hebu nyosha maelezo. Hakuna cha kunyosha maelezo hapa. Wewe mshenzi sana. Unanidanganya, unaenda kunisaidia kwa Doli, kumbe unaenda kumtongoza. Halafu unanikania mimi ili iweje sasa? Nimekuja kukuambia ukweli wako, kwa sababu sisi wa Kenya sio wanafiki kama ninyi wa Tanzania. Na kuanzia sasa hivi achana na mimi, sababu wewe sio ndugu yangu. Haiwezekani mimi nenda kwa mpenzi wangu naambulia matusi na kuambiwa maneno ambayo hakuna anayejua zaidi yako. Kenge wewe, vude! Mimi nisikuchoshe. Cha msingi ni kuzingatia nilichokueleza. Kwa sasa pumzika katika mahusiano mpaka akili yako itakapokuwa sawa, na mposa utakapopata chaguo sahihi. Nimekuelewa. Hai, mimi naondoka.
Nongwa, hakuna kitu kinachoumiza kama yule unayempenda kugeuka kuwa somo kali sana maishani. Naomba unisikilize, kisha ufanye maamuzi endapo hisia zako ukizipa muda. Sina muda wa kusikiliza. Sawa, ila acha nikwambie haya rafiki yangu. Unajua ubaya una mashabiki wengi sana kuliko wema, lakini ujinga pia una umati kuliko uelevu, na chuki nayo inasambaa sana kuliko upendo, na uongo pia una mapokeo kuliko ukweli. Na kama hayo unayoyasema yana ukweli ndani yake, basi sina budi kukuomba radhi. Nisamehe sana rafiki yangu. Lakini Nongwa, kumbukumbu ni kitu cha ajabu sana katika maisha, kwa sababu unaweza ukalia ukikumbuka siku ulizocheka, lakini pia unaweza ukacheka ukikumbuka siku ulizolia. Mimi niseme tu, Mungu akutie nguvu katika siku yako ya leo. Kama noma newe noma, mi mapenzi nimekoma, maumivu nayo yaona, sijui lini yatapona. Kama noma newe noma, mimi zenu nimekoma, maumivu nayo yaona, sijui lini yatapona. Shikamoo mapenzi, tamu imegeuka nyongo. Nilifosi heshima, jazi limenendea kombo. Wangu moyo ulipenda, maumivu ukabeba, ukaambulia kutendwa, na ubari ukaenda. Jama anasema mapenzi matamu ndo bahati yake, mana kwangu mimi ananipa wazi, simezi mate. Kwani kitu gani? Kwa hiyo mpaka umefanyaje mpaka kaka ale aridhike? Nimekosa namna, nimeona bora niunge ili tuweze kula kuliko kulala na njaa. Unavyohisi kaka yako hatachukia kunivu katika swala la kula? Sidhani. Haya, shauri yako. Doli, Doli. Nani? Nakuomba, ni mimi Nongwa. Shida yako nini? Tafadhali nifungulie, unisikilize, kisha uamue Doli. Jamani, mi sipo sawa kiafya kwa ajili yako Nongwa. Naomba unipe muda wa kupumzika. Acha kuwa king'ang'anizi namna hiyo. Nimekuelewa, ila naomba unipe nafasi ya mwisho. Nafasi gani? Unisikilize Doli.
naomba unisamehe kwa yote yaliyojitokeza kaka, na nikuahidi tu kuondoka na wewe hiyo kesho. Hayo masuala ya usafi nitafanya tu nikiwa nyumbani. Hongera kwa kujiongeza, lakini pia kwa kufikiria mara mbili. Asante. Kiukweli nimefikiria mengi sana, japokuwa nyumbani pia kuna changamoto. Kuna changamoto gani? Kuhusu Tai. Kwani Tai si amekufa? Sasa changamoto inatokea wapi? Hakuna. Mimi najua yote ameyaleta Madebe, ingawa mengine amenisingizia, ila kwa kuwa nakupenda sina budi kuyakubali. Kumbe unamfahamu Madebe? Ndio namfahamu, ila namjua kama mchonganishi. Ana uchonganishi wa vipi tena yule mzee? Mimi naamini yeye ndo ameleta hili sango mbingo mpaka unanifikiria vibaya na kujenga uadui dhidi yangu. Madebe anavyoonekana sio mtu wa tabia hizo, na anachokiongelea sana tukiwa na yeye ni upendo wako dhidi yangu. Unapomuita mnafiki unamkosea sana, kitu ambacho sikipendi akizungumze nikionana naye ni hiyo ajenda ya upendo wako dhidi yangu. Sasa haya mengine amesema nani? Msichana aliyemfumania rafiki yako ni rafiki yangu Shumi, na katika vurugu zenu alibahatika kupiga picha ambayo iliniumiza sana aliponionyesha. Yote unayoyafanya, ila Madebe anataka nikusamehe na nisonge mbele na wewe mchafu. Umenikosea sana, na kama unamfikiria hivyo umemkosea pia Madei. Sio kumfikiria tu, na nilienda kumtukana lakini ninafanya hayo baada ya kuhisi kukukosa kabisa Duli. Jambo zuri ni kumpambania unayempenda na sio kulazimisha ili upendo, kwa sababu maisha yanakutaka usimamie unachokiamini na sio kulazimisha kuaminiwa. Zuu, kamwe huwezi kuibadilisha kesho yako, lakini una uwezo kuibadilisha tabia, alafu tabia ndio ikaibadilisha kesho yako. Nimekuelewa. Mimi nikwambie tu, twende nyumbani na mimi nitakulinda. Sawa. Nisamehe sana Nongwa. Pole sana, mimi ni Doli sio wewe, na sitokusamehe kama umemkosea mtu ambaye hana makosa na wewe.
na kuahidi kwenda kumwomba radhi pia Madebe, na nitakuja naye ili kukuthibitisha kwamba nakupenda. Nikutakia kila la heri na Mungu akuongoze. Nikusaidie nini tena? Samani, nilikuwa nina shida na Madebe. Una shida na mtu uliyemtukana? Kuna nini? Unataka umtukane tena kwamba hujatosheka na matusi au? Hapana, sikuja kwa lengo hilo. Nina shida naye nyingine na ni muhimu sana. Kumbe ndio Madebe ameondoka muda si mrefu na Zoo. Wameenda wapi? Wamerudi kwa Tanzania. Kama noma newe noma, mi mapenzi nimekoma, maumivu nayo yaona, sijui lini yatapona. Kama noma newe noma, mimi zenu nimekoma, maumivu nayo yaona, sijui lini yatapona. Shikamoo mapenzi, tamu imegeuka nyongo. Nilifosi heshima, jazi limenendea kombo. Wangu moyo ulipenda, maumivu ukabeba, ukaambulia kutendwa, na ubari ukaenda. Jama anasema mapenzi matamu ndo bahati yake, mana kwangu mimi ananipa wazimu, simezi mate. Kwani kitu gani? Mbona kama vile kuna maruani? Nashangaa huenda ni shetani, umenivua nguo mbele ya majirani. Lala, kama noma na ewe noma, mi mapenzi nimekoma. Bibi ya kijiji, yeah. Bibi ya kijiji, yeah. Bibi ya kijiji, bibi ya kijiji.